mwenendo wa saa 9:30 hivi tulipata habari kama Department ya Health kwamba kuna wanafunzi wa Kanaani Integrated School ambao walikuwa wako na signs za kutapika na kuumwa na tumbo. Hii ni baada ya kula matunda ama tunda la msitu ambalo bado alijatambulika vizuri. Tuli mobilize, tukatuma ambulance. Wengine tulisaidiwa na polisi waliokuwa karibu, wakaletwa kwa hospitali. Kwa jumla, tulipata wanafunzi 24 awamu ya kwanza ama banchi ya kwanza. Baadaye tukapata wanafunzi wengine wale walisafirishwa kwa ambulance zetu 27. Ningependa kusema kufikia sasa tuko tulipata wanafunzi jumla ya 51 na wale ambao walifika kwa hospitali hii wakiwa katika hali mbaya walikuwa wanafunzi 22 wakiara na kutapika, na wale ambao walikuwa katika hali ya medium mild hawakuwa na maumivu zaidi walikuwa 37. Tumefanya ifuatavyo kama Department ya Health na madaktari wetu, nataka kuwashukuru MOH na madaktari wake hapa wameweza kumobilize madaktari kutoka kwa county sub county ya Mavoko, na tukapata wauguzi na madaktari karibu 27 na wote wako hapa kwa hospitali, na wanafunzi wameweza kupewa wale walikuwa wanahitaji IV walipewa pamoja na antihistamines, na later wakapewa orals na zinc. Wale ambao walikuwa mild waliweza kupata paracetamol, ORS na zinc, na kwa sasa wanafunzi 51 wako stable. 51 pupils have been discharged. Daktari anaendelea na kupata rekodi zao akiwaachilia waende nyumbani, lakini wanafunzi 8 tumeamua ya kwamba kama hospitali watalazwa. Na hao wanalazwa, tumetengeneza ward maalum katika hospitali hii yetu hapa, mahali ambapo vyumba vimetawarishwa, tumeleta vitanda, na hao wanafunzi wataangaliwa usiku kucha. Ikifikapo kesho tutajua jinsi ilivyo. Madawa tuko na ya kutosha na madaktari wapo usiku kucha, na wanafunzi ambao wanatibiwa, wale ambao wajaruhusiwa kwenda nyumbani, wanahakishwa kwamba watatunzwa vilivyo. Gavana wa Machakos, Excellency Wavinya Ndeti, amewapa pole wale ambao wameugua, na akasema ya kwamba serikali yake itahakisha kwamba matibabu ya wale wanafunzi wanapata yote gharama ni ya bure. Hakuna mwanafunzi atalipishwa chochote. Nilikuwa natarajia makofi. Hiyo dawa yote gavana amesema yeye atalipa, kwa hivyo hakuna mwanafunzi ama mzazi atalipishwa deni yoyote. Kwa hivyo basi nasema ya kwamba wale ambao wameruhusiwa kwenda nyumbani, hapa ni hospitali, hatungependa watu wengi wakae kama wahitajiki. Nimekuwa hapa na mwalimu mkuu wa shule, ametueleza jinsi mambo yalivyokuwa. Nitampa nafasi aseme kidogo tu jinsi mambo yalivyo. Nimekuwa hapa na mheshimiwa Kaloi ambaye ni MCA wa area. Nimekuwa na ward admin wetu hako hapa na coordinator wetu wa Mavoko. Wote wamekuwa hapa na ninawashukuru sana, na director wa programs Madam Winnie amekuwa hapa na sisi, hata alikuwa mtu wa kwanza kufika kabla hatujafika ili tuweze kuangalia jinsi mambo yalivyo. Dr. Mienda ambaye ni daktari medical doctor, nimemwamrisha avae gloves akae hapa mpaka midnight, hata toka mpaka tuhakishia kwamba wanafunzi wale ambao wameadmitiwa wametibiwa vilivyo. Asanteni.